Kinara wa muungano wa Azimio Moja One Kenya Bwana Raila Odinga anatazamiwa kuandaa misururu ya maandamano jijini Nairobi kuanzia hii leo Jumamosi hadi siku ya Jumatatu kuendelea kumkashifu Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake kwa kuweza kunyanyasa wa Kenya. Odinga ameweza kutamka kuwa Ruto amekataa kushusha harama ya maisha hapa nchini, kitu ambacho kimewafanya Wakenya wengi kuweza kukata tamaa ya maisha. Imeweza kubainika kwamba Nairobi County Commander anayetambulika kama Adamson Bungei ameweza kuagiza maafisa wa polisi wa kikosi cha General Service Unit ukipenda GSU kwa ufupisho kutumwa upande wa Nairobi CBD pamoja na barabara zinazoelekea ikulu kuu ya Kenya kuweza kutoa ulinzi kabla ya maandamano kuanza jijini Nairobi. Bungei alitaja kwamba kikosi hicho kitasaidiana na kile kikosi cha Reke kudumisha amani jijini Nairobi pamoja na viunga vyake. Hata hivyo, Bwana Raila Odinga ameweza kushikilia hawezi kutishwa kutupilia mbali maandamano yake yanayokusudiwa kuanza hii leo hadi Jumatatu na kuweza kuagiza wafuasi wake kuweza kujumuika jijini Nairobi kuanzia saa 11 ya asubuhi mnamo siku ya Jumatatu tarehe 20.